mama. How, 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 how. Wow. Guys, sasa hivi ni saa 12 jioni. Ni muda ambao vifaranga wanahitaji kutoka nje waweze kurukaruka na kufurahi kidogo kwa ajili ya maandalizi ya usiku wao kuingia kupumzika. Kama unawasikia wanapiga kelele, hizi ni kelele wakiwa wanaomba kufunguliwa warudi nje, waanze kurukaruka kwenye mazingira ya nje. Listen to them. Unawasikia? Naona? How. They are so excited. Wanatia furaha kwa kweli jamani. Wanatia furaha. Wote watashuka kwa staili hiyo hiyo. Hawa vifaranga wana jumla ya siku 23 mpaka kufikia sasa hivi. Lakini ukiwatoa kwenye mazingira yao wanakuwa na furaha sana, wanafurahi sana kwa kweli. Wakija mazingira ya nje kwa sababu wanapata kuiona dunia nyingine tofauti na ndani ambapo wanakuwa wamefungiwa. Na kwa jinsi ukuaji wao ninavyoona, kwa jinsi wanavyoendelea kukua, wanarukaruka, nina mpango wakifikisha siku 30 niwatenganishe wao na mama zao, yani mama zao niwarudishe katika mzunguko wa utagaji. Nao watakaa wiki mbili mpaka tatu, then wataanza kutaga. Lakini kwa sasa hivi hapa walipofikia, kwa kweli inatia hamasa na inafurahisha sana. Kila kifaranga ukimwona, hakuna kifaranga mnyonge, wote wamechangamka, wote wana furaha, wote wana amani. Nawapenda sana vifarangongo wa kienyeji. Ni vifaranga ambao niko katika kuwafanyia research ya chakula kipi ukiwapa vifaranga wa kuku wa kienyeji watakuwa kwa haraka, hata kama sio haraka ile ya kulinganisha na kuku chotara, lakini wataacha kukua kikawaida kawaida kama vifaranga wa kienyeji ambavyo huwa wanakuwa. Mama, they are so excited kuiona dunia ya nje. Humo ni ndani ni sawa na gerezani, lakini wanaenjoy maisha yao sasa hivi. Binafsi kwa kweli mimi swala la ukuaji wa hawa vifaranga nalifurahia sana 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 sana, kwa sababu wanani surprise kwa kweli. Naona wanakuwa vizuri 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 sana nikilinganisha na vifaranga ambao nilikuwa nikiwalea kwa kuwapatia mash, au vifaranga ambao nilikuwa nawalea mwanzoni kabisa kwa kuwapatia pumba. Utofauti upo mkubwa sana. Kinyesi chao ni kizuri, wala kina shida aina yoyote ile. Sijawahi kuona kinyesi cha ajabu ambacho kinaweza kikakutisha hata wewe ukashindwa kufanya mambo yako vizuri, kwa sababu kuku akiwa na umo bwana mfugaji anakosa amani, anakosa raha, anakosa faraja. Kama unawasikia na furaha zao, sauti zao za furaha, wanalialia. Nawapenda sana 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 sana. Kumwangalia kwa mfano huyu amekaribia kabisa kukamilisha manyoya. Oi. Huyu kifaranga ana siku 23. Kienyeji. Vifaa vyao vya chakula kama navyonaga, wanatumia vifaa vya namna hii. Nazuia kabisa upotevu wa chakula kwenye kifaa cha namna hiyo. Lakini hicho ndicho chakula chao. Kinachonishangaza kwamba mama zao wanakimbizana, lakini hakuna kuku hata mmoja ambaye anang'ata vifaranga wa mwenzie. Wote hawa wanawalea vifaranga hawa vizuri kabisa. Just imagine hao vifaranga wote wangekuwa wanalelewa na kuku mmoja. Isingewezekana kwa kweli. Vifaranga ni wengi sana. Takriban vifaranga 76, 38 kwa kila kuku. Mmoja hawawezi kabisa kuhudumia hawa. Ni wengi.